Vajikondi ni narapa pa manjele. So I can believe I am in love again. I'm in love again. Uyu sazani riza na futi. I'm in love again. Mwana wifu alifu, mwali shika. Indalama ya alifu, 25,000 ili mwaka Aunty ingi ya kwa uyu. Ifo tuendele kuno, tuishile mkusendi nani? Imotoka. Tusendi moto na yetu ya na uku tauni. Nga tuashitisha. Indalama tukakane, tukamine tena na ima mchita improvement ingi. Inanda yinu kuni. Inei, inei. Nkuja, kufunta. Makudogu. Zivine, pia kula ndi vitundu mkane. Tuna kuya ejiba wetu. Why did he say? Kapita 20 years. 20 years, Okiso tuchite so. Uwe. Indalama ili ingi ili. Ili mwaka utingi ya kwa uwe. Ile fwai kwa ifo wose, tushede vashede tuibanga, tuli five. Five? 1, 2, 3, pasta, wala waka, wala brother. Mwa, vashede kutau ni babidi. So, ukwaka na, ni 14, ni 14. Kwaka na 14? 14, ni 14. So, mwenga mwasenda 14, ni nami 14 ya? 14. Mwa bidi, wala. Mwa bashala wakashale baka ni yasha. Ile, timi kontroliku. 5. 5 ingi na mungu 5. Ineji. Demu longa, iwa bajame. Kukumona omu mensu na mwana kubajama, kubajama. Kukwaka na 14. Nasemi ni tiri bodi. Senda bodi. Kwa shuwe samu. Hawe. Ivi kapu. Isu hivi kapu. Hemu. 5 ya ruke. Ile iwe. Iwe 14. Hawe. Isa kuhu. No mwa wachifwe. I'm not here. I'm not here. Mwa wafita wala ile. Nde. Nde mwa wafita wala ile. Nde mwa wafita wala ile. Mwa wafita. Hei. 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 5. Mwini 2. Hemu. 5 tetingi mwini 2. Chakani. That's what you call improper fraction. Hey. Mama na te? Hey. Huh? Akanya. Kano 5 hii. Mwini 25. Yara cha mea po hiya. Hey mwa. Hii 5 yoro yara wera pa. Yara turuka. Mwa ita mba te? Shezo. Wadu fiyanyi. Ate ifo dadi. Efini. Nikango nani. Sina kutumu. Imiriruku. Efini. Imiriruku. Tawa ishibensa mwiniwe. Imirirapa. Nifure mwene kesi. Isamu shisha kukishana enari shisha. Badura, isamu shisha mwini fuku ndaka kesi. Echi futichi. Hei, nuti chila chiba wiki chila chila lemu. Hii ni 5. Efe tu. Hii 25. Endara mashiripo. Emwa. Ule ufwa. Rengonga vwino. 5 mwini 2. Iskandi. File finurandi. Mwini 25 mwenge ingira wino. 5 mwini 2. Lekali ndi desangu msamu. Mwini 2. Mwini 2 tetingi. 5 mwini 2. Iskandi. Iskandi. Yeah, but we like. So 5 muri 5. 1. Ni 1. M. E 1 to aremba. Oto achita so. 5 multiplication by 1. Ni 5. To aremba 5 hapa. To achita so. 5. Ntisha shwale mfurishi. Utekanye sana. Ture 5 ukufunya muri 5. Ni 0. Yeah. Ero alega nai ukishabu samushu wino sana. See. Chana kashichi, ni 0. Hey. 2, tatuwa chibofi. Tatuwa chibofi, tatuwa chenat, it can't. Hey, hey. Kari 4 andi. Na mwene sumesha. Itu hii. 5 mwili 20 dishani. 1, 2, 3, 4. Hey, hey. 4. I 4 hii hili hapa. Te 14 hii. 14? Hey. I 14. 14? Tuya kana mwa 14 pini, 14 pini. Na yo, sende 14. Na nende 4 mpe 25, mwa 14 hii mbele. 14 to 3 times 40 times 5. It will be 25. I'm going to 25. The common. In 1. In 4. 14. In 5. Multiplication. Do you think? To money, I'm going to 25. Tell me something. Time Z. But 2 to 7. E time Z in Shan. 20. 20. Eh. 20. E times in shan. 5. 5. Eh. 5 plus 0 is 5. 2. You more than
25. Ready at 14. 14. Basi mwana ticha wale mfunda lifuru imu. Eh, deko mwane. Mwakashi wandi gifonti, noti kusa mshisha kutayimushi. Eh, ishitapusa, ishitapusa. Emu. Mwane. Mwana. 4+4. Nishani. Eight. 8+4. Eh. 12. Emu. 12+4. 16. 16+4, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 25. Okay, since if Moranda, say, 25 in Amusanga, 25. And 25, so 25, you can sign up. 25, 25, Floyd's Rhino Sealing Board. Like a certificate, you didn't take a town in Oshia. Sealing Board, I'm going to go to the ship. Chao makapisha yela shirirale kure. Wari mushiburani. Roy D Freud D sitting body da no sitting body. Eh? Dikangurange vya pangi mitengo. Awe. Kashi chao ma. Mona, even time ite ambile wimwe. Sho kucha tire tire ro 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 baiga 25. Ya kuya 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 ku. Ninga ndeyi. Each media company is suni line of board selling and or scheming services. Tula vikama selling body, or scheming ni, na kuchayotuma TV standi, na fi mbifia shala fi kuminiku si, ku installation ya selling selling. Ama design zitu ya fumia kuma clients, ama clients ya wala ndati, ndifuwa design ya suna so, and then ito mawapangile design ya tuwa refer. So a client went to put a design either what download the by internet, it was to put a pangi ni to panga fi design ni on server five. And then kwa di wana ambema design ya tuwa kwata fi fuwe ni tuwa sita ofa. Kula baba client wa mwala nda tatukwe te design ni, tatukwe te my ideas. So kula bata wapira kwa ma design, atema design tuwa panga punyana na. And then ninga wate mwawe ni wala salati, mwala mpangile hii, mwala mpangile hii, nishitola pangi fi fi. Nishito yes, tulabombo mwancha ndesha kusana kusana. Tulagombera mu Lusaka, mu Kitwe, Luansha, ukuri konsefe kwa sangwe nchito. Either ni international, ku Congo, South Africa, ukuri konsefe kwa sangwe. Kwa kuinga sangwe wa fenchito. So, uyu mkose enalaya. Haa. Eh, nangalia mayanda balanda mubaibo kuri Yesu watindea mkupipeka nisha paku ikara kumuru. Haa. Bapembera Freud ingafo. Ewa kabika masiringi body. Wasa maganda ga kumuru. Ewa kaya mkupipeka. So, uyu ngafu afi uyu. Mwishi bati Yesu alimupepi nukuisa, nishi babi kama sealing board. Haa! Mukari umanoi. Kamupera yose 14 ya andi. Kari! Kamupera 14 ya andi. Ama 14 yose 5. Shamundu wakaifumisha 14 pini yako wakadipi.